I'm telling you, music inafanya na dance kichakacha hivi. I don't know if it's allowed, Nix. Am I allowed to dance like that? You can try. You can try. Zile moves nilikufunza, just try them. Then the viewers will judge. Even on these kind of music. Let me just ask the artist, because this is the new segment. And we have new segment. New music segment. We also have that artist who will be sharing with us. Na yuko hapa already. David D. Ametoka pwani. Najua watu kutoka huko na passport. Sijui kama umekam na passport. Nasikia huko diaspora. Unajua nasemanga pwani si Kenya mwanzangu. Ni Kenya. Ni Kenya. Kenya. Anyway, karibu sana TJC Sako. Unajua it's such a privilege to sikia msanii ametoka all the way to Mombasa just to come here on JC Sako to share their stories and to, it's such a privilege. It makes us so happy. That's. Karibu sana. Asante sana. Mazuri ya pwani. Pwani ni kuzuri. Mabuyu, maybe after the show. We shall see each other after this. Utanipatia hiyo mabuyu. Otherwise, David D. Yes. Just introduce yourself. Najua mimi nimejua unatoka Mombasa, but kindly introduce yourself. Okay, I'm David D. Yes. All the way from Mombasa, my church, Maximum Miracle Center. Sauti kidogo imekuwa na issue juu ya masafari. But all the way, I thank God because he's faithful. Amenilinda, amenipatia uzima, amenipatia afya. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo kunipatia nafasi ya kuwa katikati yenu. Karibu, karibu sana. Na ulianza usanii lini? Nimeanza mziki 2008. Hapo ndo nimeanza mziki. And I thank God, mali penye nimefika, it's all about him. Yes. Na hii bado ni mziki yako ya kwanza? Bado ni mziki ambao nimeachilia tu juzi. Kuna songi ambazo nimefanya kwanza. And then ikafuatia na bado. Na bado. Yes. Nini ilifanya ukaandika hii mziki ya bado? Actually, message behind it. Message behind bado. Ni after nimefanya song yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Sifa. Sifa ilifanya poa zaidi. And then God akakuanambia, unajua once ukiona kitu yako imefanyika poa, unajifeel uko fiti. So Mungu akakuanambia, wait patiently because I have something for you that I've prepared. So akakuanambia bado, ni lazima nitulie kwanza, nisikue na haraka, nisikue na mbio mingi. So nikakuanambia, no, God akanipatia the message of bado, akanambia nitakuandalia meza. Hata ukisikia kwa hiyo ngoma, kuna part nimesema, wanibembeleza, tena wanandalia meza, sema Yesu umeniweza. So nilifeel, Yesu ameniweza juu, ameniambia nitulie. So ikabidi nitulie katika hiyo uwepo wake, nisikie nini anasema nifanye. Lakini ikiwa mziki wako wa pili, nyimbo yako ya pili, sivyo? Actually, ni song yangu ya ya tatu. Ni song yangu ya tatu. Apart from collabs ambazo nimefanya na watu. So I thank God for that. Changamoto zote zenye ulipitia? Okay, changamoto ziko. Sometimes mimi naweza sema hivi kwa wale ambao wanasikiza nyumbani, unaweza ona artist akopoa, ana dress fiti, anatembea, unafeel like, hey, this artist mazaa ameweza. But changamoto ziko in life. Watu wanapitia vitu ngumu, watu wanapitia so many things. Ili kitu ni kuwa strong, courageous, because Joshua anaambiwa kuwa strong, be bold and be strong. Why don't you be a strong Christian? Wewe kama mtu ambao watu wa jamii wanakuangalia ama wanakutazama, sababu sisi ni kiocha jamii. We as a Christians, sisi ni kiocha jamii. Kuna watu wanatutazama pale nyumbani, kuna watu wanatuangalia, the way we dress, the way we talk, vile tunafanya, kuna watu wanatutazama. So kwa hivyo lazima kuwe tu hivyo strong, so that we encourage mtu pale nje ajue kwamba kila kitu iko poa, kwa sababu we can do all things through Christ who strengthen us. So maisha yetu na kila kitu yetu imebuildiwa kwa Christ. So ni lazima tu stand firm, to show up to this community kwamba with God everything is possible. Sure, sure. Wow, okay. Huduma ya muziki, unajua yeye kusema kwa base pale pwani, huduma ya muziki imekuaje? Unajua tukisema Nairobi tunajua watu pia wanaendelea kutoa music after music na wasanii ni wengi. Unaweza sema aje wewe kama msanii mwenye ametoka coast? Okay, actually muziki ukiniuliza kipwani ama Nairobi all day ama muziki mzizi yote. Sema kipwani huko sana sana. Okay, actually mimi naweza sema pwani artist wako. Hiyo ni ya kwanza.
Kitu ya pili ile kitu ambayo inaweza sema imekuwa challenge kwao, Mombasa tumekuwa na media less. Sababu TV yenyewe kwa Mombasa sasa hivi ina run ni moja. Unaona, hiyo ndio naweza sema hiyo ndio kitu imefanya artist wa Mombasa at least ndo ajaanza kujulikana zaidi. But we thank God sababu once tukipata platform kama hizi tunazitumia kwa utukufu wa Mungu. Na kuna wale wanauliza wanaweza pata vipi muziki yako? Muziki wangu unapatikana kwa only you can get my music on YouTube. Utapata kwa mdundo.com. YouTube channel inaitwa vipi? DVDDAVY space DW. Vile imeandikwa pale chini. Kabisa. Sasa unaweza big up wase kadhaa wale wamekushikilia mkono, wamesimama na wewe. Kabisa. Okay, kwanza kabisa nataka ku appreciate my patron, Hamal Mamburi, whatever it is, sababu has been there for supporting me kila ninapofanya show zangu. Tukijaribu kutengeneza ka technical hitch kidogo. Sawa, tuweke muziki wake ule mpya. Inaitwa Bado. Bado, yeah, by David. DVD. Yeah.